poleni sana. Ichukulie katika kifua chako, uiangalie kwa jicho la huruma. Tuataka hiyo miaka ijayo ya mbele katika kipindi chako cha miaka mitano, tuje tuone kuna legacy fulani na mambo fulani haswa katika mambo ya kilimo. Jamani, watu waganze ni watu wana nguvu, watu waganze ni watu ambao wanaweza hata kutembea kilomita nyingi wakitafuta maji. Kina mama wanachoka, migongo inachoka, paka tatu washindwa kazi za kuzaza tuchokesha kwa sababu ya kutafuta maji tu. Lakini najua mama yuko pale Florence Chibule akiwa pale atamsumbua Mungaro mpaka hii shida iweze kutokomea na iishe shida kama hii. Nataka niambie wa Kenya, tupoeni sote, tulitarajia mengi. Najua saizi kina mama 6000 zingekuwa zishanza kuingia pesa pap kwenye mpesa. Lakini tutaka tuseme sisi bado hatujachoka kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na wakati mipango ya Mwenyezi Mungu imefanyika, sisi hatutalia ngoa, lakini bado tutasimama kidete na Wakenya, na tutasimama kidete kuzungumzia haki za Wakenya ziweze kufuatwa na ziweze kufanyika. Mheshimiwa Raila, Mungu amekupa nguvu, Mungu amekupa afya, na tuazidi kukuombea. You are still very strong, you are still very energetic. Tunakuona hata hujaanza kuhangaika wala kubabaika, uko vile vile na wananchi wako wa Kenya. Kwa hivyo tunakuombea sana baba, tunakuombea sana, na sisi kama viongozi tutashikana kidete tuhakikishe tutakuwa tunazungumzia haki za Wakenya, tunazungumzia interest za watu wetu katika pwani ikiwemo Ganze ambayo iko hapa. Tutakuwa tunazungumza, hatuna matusi, hatutatukana mtu, na pia twasema baba pia heshimiwe. Jamani, heshima ni kitu bure. Tukishaheshimiana basi tutajua kuongozana na kuambizana mema na kuongozana, tujue hii Kenya tutaifikisha wapi. Lakini kama bado tutakuwa tuko katika yale yale mambo ya matusi, hayatatufikisha popote. Kwa hivyo vile vile sisi tunavyoheshimu, hamtatusikia tukitoa matusi. Tukizungumza tutazungumzia haki, haki ya Wakenya, haki ya wapwani. Kwa hivyo huo ndio mwenendo ambao tunataka ili taifa la Kenya lende. Inclusivity, watu wote waunganishwe, vijana, walemavu, kina mama, waliotengwa, wachache, wote waunganishwe na wapate haki zao za kimsingi kama inavyostahili. Kwa hayo mengi nataka niseme kwa familia, poleni sana. Mungu awape subra, Mungu awape nguvu, Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mzee wetu Katoi Kaindi mahali pema penye wema. Sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa Mwenyezi Mungu tulitoka na kwa Mwenyezi Mungu ni marejeo. Kwa Biblia inasema tulitoka kwa mavumbi na tutarudi kwa mavumbi. Kwa hayo mengi ama machache, asanteni. Asante sana mheshimiwa kutoka Likoni.